Okay, Abdiqani, Mohamed, Mohamed. Welcome in Abari za mjadala wa shule wangu wa shule. Walimu na wanafunzi wangu leo hapa. Na wewe bwana Abdiqani Mohamed Mohamed. Amataka kuangalia hutuba. Hutuba kama hiyo nisikilize umku. Nisikilize kama makini. Mimi na mbulana mbaya uisha katika kambi ya wakimbizi ya Hagara. Mimi husoma shule ya Khan. Kila siku mimi huenda shule yangu. Hili ni watoto wangu, hili ni watoto wa umri wangu. Baada ya kusoma mimi hukuja nyumbani. Shule yangu imejengwa katika sokoni. Shule yangu imepasishwa na darasa nyingi. Kawele, napenda shule yangu. Mimi usoma lugha ya Kiswahili. Usoma kila wakati, sana sana jioni baada ya swala ya asubuhi. Mara usaidi wazazi wangu. Kawa kutoka mbali na kutungwa ngombe. Asante sana mwalimu na wanafunzi wangu. That is, I'm going to go to the hospital.